Lakini kama tunavyoambiwa kwenye methali za Kiswahili, mwanadamu hupati unachotaka, unapata majaliwa. Tulichokuwa tukikitaka ni ndugu yetu huyu atuwakilishe shirika lile, iwakilishe Tanzania, na Tanzania kupitia yeye itoe mchango wake kwa Afrika na dunia katika fani ya afya. Lakini kwa Mungu hakutaka tuende hivyo, ametupa jaala yake, na jaala yake ni hii kwamba leo tunamwaga mwenzetu, na wote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Na hiyo ndio safari yetu wanadamu, tutakuja na tutaondoka bila kujua wakati gani tunakuja, wakati gani tunaondoka. Hakuna formula ya umri gani tunaondoka, hakuna. Sasa kuondokewa ni kugumu, lakini ndiyo jala ya Mungu. Niwaombe wa Tanzania tuipokee. Wanadamu tunapanga yetu, lakini Mungu anatupangia ya kwake. Kwa tunachoweza kusema ni kumshukuru tu Mungu. Lakini niseme Dr. Faustin katika safari yake hii ya mwisho ameweka heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kupata nafasi ile, na niseme kwamba Mungu amechukua maana yake, lakini kwetu sisi ni kwenda mbele. Tutaingia tena kwenye ushindani wa nafasi ile. Tutatafuta Tanzania mwenye sifa zinazoweza kushindana na ulimwengu. Tutaingia tena na tutaweka nguvu ile ile ili kuweka heshima ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote. Wote nianze kushukuru Bunge, lakini pia Waziri Mkuu na kamati zake kwa hatua zote zilizochukuliwa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Balozi wa India na watu wake kwa hatua zote zilizochukuliwa, kuanzia ugonjwa wa mpendwa wetu kuaga dunia, kusafirisha kuleta mwili, lakini na hatua hii tuliofikia leo. Nawashukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kushiriki katika shughuli hiyo. Lakini kushukuru pia saidizi Baba Askofu na timu yako kwa kutuendeshea misa na maombi mlioyaendesha hapa katika safari, katika kazi ya kumuaga ndugu yetu. Inarekebishwa hapa jina la mjane wa marehemu ni Magdalena na sio Margaret.